Timu ya Gor Mahia imetwaa ubingwa wa ligi kuu ya taifa ya kandanda kwa mara ya 20 baada ya kuiadhibu City Stars kwa mabao 4 kwa moja katika uwanja wa Kasarani Nairobi. Na baada ya sare bila katika kipindi cha kwanza, City Stars walipata bao la kwanza kupitia mchezaji Samuel Kapen katika dakika ya 48. Dakika 3 baadaye Benson Omara alisawazishia Gor Mahia, na dakika 62 Peter Luasa alipa Gor Mahia uongozi na bao la kiustadi. Zikisalia dakika 10 mechi kukamilika, Austin Odhiambo aliongeza bao la 3 la Gor mbele ya laiki ya mashabiki wao. Mchezaji wa akiba Alfa Onyango alifunga kurasa ya mabao na bao la 4 katika muda wa majeraha. Wamejitokeza kwa wingi na huu msimu wametuonyesha ya kwamba ni mashabiki wetu sugu, na nawashukuru sana kwa kutupa support na nafurahia wamekuja tumesherehekea pamoja. When the season started, we as a team we had our goal, and our goal was to take game by game, and at the end we knew that we were going to win this title.